Ronnie, eh? Finally tumepatana eh? Zimekuwa siku baada ya siku. Hebu tuseme vile tumezungumza Kiswahili. Hata siku ya ndovu kula mwanae. Siku ya ndovu kumla mwanae. Kwa nini ni mtandao wa kijamii kufuatilia vipi? @AmEugene Anangwe. Hiyo ni toa kodi ya kando. Nilikuwa na saa nyingine hapo kubwa sana. Hiyo siku nisikia hiyo saa ni mzito. Nikaweka kando. Yaani unafuta watu wako kazi hivyo tu. Yaani unawaachilia tu hivyo. Ai, nilifika kazi.